Sijui kama unajua, lakini kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaviendekeza kwenye maisha yetu na vina athari kubwa sana kwenye maisha yetu. Kuna vitu unaweza ukaviona kama vya kawaida, ukiviangalia ni kama vya kawaida. Maelekezo unayopewa labda hauyatii ama hauyafuati, unaweza ukaona ni kama ya kawaida, lakini natamani nikupe huu mfano, labda utakusaidia. Listen to me. Usipokuwa serious kwenye biashara, hauwezi kupata faida kwenye biashara yako. Na kueleza ukweli, usipokuwa serious kwenye ndoa yako, hauwezi kuona matunda ya ndoa yako. I'm telling you, usipokuwa serious kwenye masomo, muda wa masomo, listen to me, utafeli, hautaona faida ya kusoma kwako. Na usipokuwa serious kwenye mambo ya kiroho, usitegemee kupata msaada wa kiroho. Hivi vitu ni win-win situation. Kama hauwekezi, usitegemee kuvuna. Wagalatia 6:7 neno la Mungu linasema Mungu hadhihakiwi. Anachokipanda mtu ndo atakachokivuna. Unaelewa? Anachokipanda mtu ndo atakachokivuna. Watu wengi sana tumekuwa tunatamani matokeo makubwa kutoka kwa Mungu, lakini uwekezaji tunaouwekeza kwenye mambo ya Mungu ni zero. Sipo hapa kwa ajili ya kumhukumu mtu. We jaribu kutathmini maisha yako, jaribu kuangalia majibu ambayo unayataka kwa Mungu na namna ambavyo wewe unawekeza muda wako kwa Mungu. Vinaendana. Angalia muda unaotumia kwenye maombi. Ni kweli huo muda unaotumia kwenye maombi unaweza ukavuna kile unachokitaka kwa Mungu? Ni kweli mfungo unaotumia mbele za Mungu unaweza ukavuna kitu unachokitaka kwa Mungu? Okay, twende kwenye sadaka. Hizo sadaka unazotoa, una uhakika zinaweza zikatengeneza majibu unayoyataka kutoka kwa Mungu? Manake hivi ni vitu ambavyo Mungu ameweka mbele yetu, ametuwekea ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Kama yeye ameelekeza kwa habari ya sadaka, manake sadaka haikwepeki. Kama yeye ameelekeza kwa habari ya mifungo, manake mifungo haikwepeki. Ameelekeza kwa habari ya maombi hayakwepeki. Ameelekeza kwa habari ya kusoma neno lake, anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke mioyoni mwenu, kisitoke kwenye maisha yetu, manake ni jambo ambalo halikwepeki. Wewe tu ukiamua kuwa jeuri, umeamua wewe, lakini usitegemee kuona matunda zaidi ya kile ambacho unawekeza. Apandacho mtu ndo atakachokivuna. Kama unaomba dakika 5, tegemea kuona matokeo ya dakika 5. Kama unaomba dakika 10, tegemea kuona matokeo ya dakika 10. Ndo maana nilikufundisha na nitaendelea kukufundisha na uhakika kwa habari ya maombi yanayojibiwa, ama maombi ambayo yanaweza yakazalisha majibu haraka kwenye maisha yako. Na nitakupitisha kwenye mifano mingi sana. Hata Yesu mwenyewe alitumia hii njia. Watu kama kina Elia walitumia hii njia. Watu mbalimbali kwenye Biblia wameonyesha kabisa namna gani hii njia ina work out, njia ambayo inafanikisha maombi yakajibiwa. Lakini uwekezaji wako ni mdogo sana, tofauti na kile unachokitaka kwa Mungu. Angalia ulivyo busy kutamani ndoa kwa Mungu. Umeomba lini? Umefunga lini? Lini umetoa sadaka? Lini umewekeza muda wa kumtafuta Mungu hata kuombea ndoa yako inayokuja, ili uweze kuomba kwa habari ya huyo mchumba ambaye uko naye, ama kuomba kwa habari ya huyo mtu ambaye ndio mnaelekea kwenye ndoa? Lini umewekeza muda wa kutosha zaidi ya kuwatumia watumishi message, niombeeni, niko na huyu nataka kuingia kwenye ndoa, niombeeni, miaka imeenda, niombeeni? Unatuma tu prayer point, unatuma tu. Lini umewekeza kusema naomba kwa ajili ya biashara yangu? Lakini vita zikiinuka ndo utakuwa busy kupigia simu watumishi ya kwamba nimekwama hapa, naomba msaada. Lini wewe utawekeza, wewe kama wewe? Lini utasimama kuombea biashara, kuombea kazi, kuombea watoto, kuombea ndoa, mahusiano? Lini utasimama kuombea uchumi wako zaidi tu ya tamani watu wa kuombea? Sio vibaya, mimi niko hapa pia kwa ajili ya kukusaidia kwenye eneo la maombi, na hiyo ndo kazi yangu. Ni moja kati ya kazi yangu kukuombea, lakini kukufundisha katika njia iliyo sahihi ambayo itakusaidia na wewe kuwa imara na kusimama vizuri katika kumtafuta Mungu kwa upande wako. Unanielewa ninachokizungumza? Lakini lini umewekeza mwana wa Mungu? Tuelezane ukweli. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tuna haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Namba ya msaada madhabahuni ni 0758708804. 0758708804. Ule ukawaida ambao unaendelea kuuonyesha kwenye maisha yako, ule ukawaida wa mambo ya kiroho, ile tu kwenda ibadani mpaka usukumwe, ile tu kufunga mpaka mifungo itangazwe, ile kutoa sadaka mpaka mchungaji aongee mishipa ya shingoni mtoke ndo utoe sadaka, ile tu kusoma neno la Mungu mpaka Jumapili. Listen to me. Sahau kuhusu matokeo mazuri kutoka kwa Mungu. I'm telling you, niko hapa hata sikudanganyi na kueleza ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimetumwa na Mungu nikuletee hizi taarifa whether you like or not, lakini inabidi nieleze tu black, white. I have to tell you, lazima nikueleze neno la Mungu. Ukiangalia na mimi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 28, ni neno ambalo wakati mwingine linaweza likawa na maumivu sana, lakini ndio limejaribu kueleza ukweli. Kitabu cha Mithali sura ya 1
mstari wa 28. Unaelewa ninachokizungumza? Natamani kabla ya kwenda kwenye 28 nirudi juu kidogo, kuna kitu nikuonyeshe. Unaweza ukapata msaada kuanzia hapa, lakini ukishindwa kuwekeza kwa Mungu, usitegemee mavuno kutoka kwa Mungu. Ukishindwa kuwekeza kwenye maombi, mifungo, sadaka, kusoma neno la Mungu, kuwa na tabia njema, kuishi maisha matakatifu, listen to me, usitegemee kuona matokeo kutoka kwa Mungu. Huu ndio ujumbe ambao nimetumwa nikuletee. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 1, tuanzie mstari wa 24. Biblia yangu inaniambia hivi: kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiniangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami, kwenye mstari wa 26 anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Anayezungumza ni Mungu, hata sio Innocent Mashauri. Anasema mimi nami, yani Mungu anasema atacheka siku ya msiba wako. Anasema nitadhihaki hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Mstari wa 28 anasema ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe kabisa. Kwa nini anaeleza haya? Kwa nini anatuambia ya kwamba ndipo mtaniita na sitaitika, mtanitafuta tena kwa bidii lakini hamtaniona? Kwa nini anaeleza mambo haya? Kwenye mstari wa 29 anasema kwa kuwa wamechukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Kwa kuwa wamechukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hili neno naomba nikuachie tu hapa, hata sitamani kuongea sana. Neno limejitosheleza. Namba ya msaada madhabahuni 0758708804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Unavyoendelea kuonyesha ukawaida, unashindwa kutii maelekezo ya madhabahuni, unashindwa kutii neno la Mungu linavyokuelekeza kufanya, bado unaishi mambo yako, uko na makorokoro yako, unajiamulia tu mwenyewe chochote unachotaka kufanya, lisikilize neno la Bwana. Anasema zipo nyakati ambazo utamuita Mungu, utabanwa kwenye kona na shetani. Utamuita Mungu na Mungu ataitika. Anasema utamtafuta kwa bidii na hataonekana kwako. Mungu akusaidie. Tukutane saa 6 kamili za usiku kwenye maombi yetu ya langoni kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Kwa sasa, shalom.